kasa sa zingine wanakosea plastic na chakula. Anafikiri ni jellyfish. Sasa akikula ile plastic inaingia kwa tumbo, kisha inasumbua tumbo na paka sa zingine anakufa. Kisha si plastic zikiwa nyingi kwa hizo sehemu za kuzaa kasa, kasa wanashindwa kuenda kutaga. Na pia wale kasa wadogo wale wakitoka kwa kile kiota cha kasa, hawezi kufika baharini kwa sababu zile takataka ni nyingi. Get that little piece of dandruff.